Senior Dave TV. Yes, my guys, itabidi nimeita huu msichana ndio akuje atuambie pesa ya msichana wetu wamepeleka wapi. Kidogo tu nimkujia hapa. We, mfungulia hapo. Wacha akuje. We, gia hapa. Gia. Bro, yes. Niaje? Popua. Huu ni bibi yako? Ya. Yeah. Mm-hmm. Okay. Madam. Yes. Bro. Yes. Naitwa nani? Naitwa Jemo. Jemo? Yeah. Mm-hmm. Madam. What is the problem? Te hakuna? Mbona unaji kuna kuna? Makunguni za nini? Makunguni za nini? Yes. Madam, mimi nataka uongee ukweli. Na kama hutaki kuongea ukweli, tutakosana. Because utaumia. Madam. What's your name? Mimi naitwa Felista. Mhm. Mm. Felista. Mhm. Umetoka side gani? Umetoka side za Murang'a. Murang'a? Mhm. Mhm. Mm. Ulijipataje town? Nilikuwa nimekuja kutafuta kazi. Mhm. Mm. So kufika town, mhm, nikapata job. So ndo nikaamua kuishi town huko. Mhm. Mm. Na hii job, ilikuwa job ya ina gani? Mimi ni mwalimu. Are you sure? Uni mwalimu? Ni mwalimu. Ni mwalimu wa shule gani? Kwani siku hizi walimu wameharibika aje? Madam. Mhm. Wewe ni mwalimu wa baby class ama nursery school ama secondary school ama primary school? Mimi ni wa primary school. Mm-hmm. Upper classes. Mm? Nafunzanga upper classes. Mm-hmm. Mm. Upper class. Mm. Wa secondary? Primary. Primary school. Upper, lower class. Mm-hmm. Si kuna lower class. Lower class ni gani director? Ni 1, 2, 3? 1, 2, 3. Upper class ni? Na secondary? Yes, sasa ni secondary. Ama, anyway. Okay, madam, nataka uniambie kitu moja. Na mimi sina ubaya na wewe. Mimi nataka tu, at least, you just analyze to me. Mimi nasemanga, wacha punda ibebe mzigo yake. Usibebe mzigo ambao si yako. Sidio. How do you meet with your... Unaitwa nani? James, Jemo. How do you meet with Jemo? Tulipatania tu huku. Mhm. Patana tu kwa mtaa. Mhm. Tukapendana, tukaoana. Mhm. Jemo. Yes. Mlipatana aje na huyo? Tulipatana, kwa nimeenda shopping nikamuona. Fuga mlango director. Nikamuona, nikaona mpongeshe. Tangiwe siku tukaanza uhusiano na yeye. Mhm. Tukajipata tunaona. Mhm. Kaamua tuishi na yeye. Kaamua kuishi na yeye. Paka saa hii sasa mko kwa mapenzi. Ya, tuko na mko na mtoto. Ya. Huyu mtoto ulizaa lini? Ama alikuja lini? Like 2 years ago. Sasa yako how old? Ko 2. 2 years. Mhm. Mhm. Mm. Okay. Kuna so venye mlioana wewe ukakueni mwalimu wewe unafanya kazi wapi? Mimi nafanya kampuni ya unga. Ya unga? Yeah. Wewe ni mtu wa kufanya kampuni ya unga? Yeah. Okay, what did you do to your husband? Talk the truth. What did you do? What happened? Mimi kuna daktari ambaye rafiki yangu. Mhm. So kuna hii dawa yenye alinipea. Dawa gani?
dawa fulani hapo. Mhm. Yenye ukiwekea mtu. Mhm. Anakaanga tu kama hivi anakaa tu hivi kama ajielewi. Juu kuna mambo zangu zenye nilikuwa nataka kufanya. Oh, so kuna ile dawa mtu akidungwa hivyo inakuanga hajiwezi akajielewa. Mhm. So ulifanyia bwanako hajielewangi. Kwani unajaribu kusema nini? Kuna gani yenye inaendelea? So according to you, okay. Yani inakuwa like hakuna kitu anawezaweza. Mhm, kuna kitu anaweza fanya hata ielewa chochote kinaendelea. Mhm. Mm. Tulipanga na huyo daktari. Mhm. Tukamdunga hiyo dawa. Ni yali alidungwa kiaje? Butueleze. Kuna hii time nilimwambia tulipanga twende out. Mm-hmm. Then tukaenda, then tulikuwa tumeshapanga na huyu daktari. Mm-hmm. Tupatane place. Mm-hmm. Yetu tulikuwa tunaenda. Sasa hapo ndo tulimwekea hiyo dawa. Mimi ndo nilimwekea. Oh, wewe ukamwekea dawa. Mm. Okay. So vile ulimwekea dawa. Mm. Ulimwekea wapi? Nilimwekea kwa drink. Hata saa hii hakuna kitu anaelewa tunafanya? Haelewangi? Haelewangi chochote. Ya nakaanga tu mwenye unamuona. Yeye. Erekta, yes, yes. Tutajionea mambo mingi. Hebu kwanza kuja usikize hii maneno mimi. Hebu fanya interview. Zitafanya tena. Kuja ufanya. Nimestuka. Sasa ulimwekea dawa. Mhm. Ndio akue chizi. Wewe unafurahianga ukiwa na chizi kwa nyumba? Sana jua hizi elewa mambo zangu. Eh. Wewe uko sawa buda? Naona sawa venye ako tu ndo anakuanga. Uko sawa kabisa? Naonanga niko fine. Hey. Hata wewe uonangi kuna tofauti ya kitambo na sasa? Hata kuelewa sielewi nini inaendelea kwa hii nyumba. Na sasa mama, si ni wewe unajaibisha watu wakiona uko na fara kwa nyumba? Mimi nafurahia tu. Si bora niko na bwana. Wewe unafurahia kuwa na fara kwa nyumba? Mhm. Juu anizuii kufanya vitu zenye nataka kufanya. Hey, mkuu hebu mkuu, hii maneno. Mimi hata sielewi. Huyu mzee. Nana wewe huyu mzee anafurahia. Alikuwa fala huyu. Ene, ah, alisa rudi kazi yako. So, wewe, madam, huyu mzee wako vinyi namuona saa hii. Hayakuna kitu ana notice. Hakuna. Bro, anarada. Hiyo ni coffee. Anajua ni coffee. Marada ni shangi huyu chochote. Bro, hebu fanya hivi. So aliyekewa dawa. Mm. Na hiyo dawa kuna vile inaweza kuja imtoke. Labda niulize daktari. Mhm. Bishi changu. Mtamuli labda tumuulize. So ulimwekea kwa drinks. Mm. Since when? Mm, saizi imekuwa kama it's long. Mhm. Hata siwezi kumoka. It's been long. Mm. Okay, na the essence ya kumfanya hivyo ilikuwa nini? Mm, nilikuwa namfanya hivyo kwa sababu before alikuwa very controlling, alikuwa ananizuia sana, alikuwa anataka nikae tu kwa nyumba. Mm-hmm. So, juu mimi ni mwanamke wa biashara mingi. Mm-hmm. Na sikuwa nataka mtu yote anizuie, so nikaamua kumfanyia hivyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Kama kumfanyia zobi. Kama kumfanya kuivu. Okay, ni sawa. Wacha tuseme hiyo ni yako, but ni sawa, tutachukuja kujua. Sababu umesema Dr. Kayadi anajua. Mm. Ebu niambie, how do you meet Suzy? Suzy? Mm-hmm. Suzy tulipatanishwa na dem fulani, mm-hmm, ambaye ni rafiki yangu. Mm-hmm. Juu nilikuwa natafuta msichana wa kazi,
nikamwambia kama anaweza nisaidia kutafuta msichana. Eh, hapo sasa ndo akaniletea tukachana na Suzi. Akanikutanisha na Suzi. Nilipata kawaida yako inakuanga kutafuta wale wasichana mostly wametoka from a humble background, true. Why? What is the essence of that? Kwa sababu We don't record. I'm record. Hatuwezi record. Okay. Mm-hmm. Kweli kuna mja record. Mm. Okay. Tuna na watafuta kwa sababu kuna biashara fulani. Mm-hmm. Wanga inalipa vizuri. Mm-hmm. Sasa nikichukua wasichana, wanga mimi na daktari, tunaenda tunauza, tunatoa kidini yao, tunaiuza, tunagawana do. Oh, mnauzanga sasa kidini. Inakuwa like na huwa mna target sana demo ama pia mazama boy. Yeah, wasichana sana sana. So far unaweza sema umeuza kidini ngapi? Tangu uanze hii kazi. Umesema uja record. By the way, director si usha cut? Nisha cut. Acha hata ni confirm unajua. Asha kat. Ah, hai record. Wacha wasiwasi. Okay. Mm. Sasa, saizi so far tumefanya hiyo biashara for a while. Saizi tumefanyia wasichana watano. 5 children. Na huyu daktari anakuanga maeneo gani? Acha nisiseme. Okay. Then then ikikuja sasa ni wasichana sasa. Wago unampelekea wasichana kiaje? Wago una target watu wenu wasichana wanakuja kazi kwako ama ikoaje? Wasichana sana sana wenye wanakuja kazi kwangu. Wanga msichana akikuja kazi kwangu kuna dawa fulani pia yule daktari alinipea. Kiekea huyo msichana wa kazi kwa food. Ana develop complications. Then akidevelop hizo complications. Ana develop sasa mashida. Eh. Aina gani za mashida? Maybe za kuumwa na tumbo. So akidevelop hizo complications, sasa hapo ndo anapelekea huyu daktari bishti yangu. So daktari bishti yangu ndo inabidi awaambie shida yenye wako nayo ni kubwa. So itabidi wafanyiwe operation. So si huyu msichana anakubali kufanyiwa operation juu ameambiwa yo ugonjwa wako nao lazima afanywe operation ama akufe. Ama akufe. So anachoose kukataa kukufa. Anachoose kukataa kukufa. Mm-hmm. So akikubali akifanywe operation hapo sasa ndo tunatoa kidini. Ndio anapata nafasi ya kutoa. So mnatoa kidini mnauza. Na hii kidini mnauza ngapi? Chapo nisiseme. Ungesema tu unajua kama hatu record unaogopa ni. Acha tu. Bro. Unataka kufagia? Yes. Babe. Unanibisha. Hey, sasa hivyo ndo ana behaving. Sasa nataka kufagia sasa. Kuna uchafu. Mbona nifagia. Okay. No problem. Then. Sana sana tunauzianga masonko. Wale wako na haja na kidneys. Tunauzia. Everywhere. Countrywide. Tunauzia tu yote. As long as wako nazo. Oh, so huwa mnatoa kidney kwa watu wenye wako nazo na mnauza kwa wenye hawana. Wenye wako na shida. Who is the broker now? Nani anafanya hiyo kazi ya kubroka, ni daktari ama daktari pia kuna watu wamempea kazi? Daktari pia kuna watu wenye amepea kazi. Sasa tuseme umepeleka kidini ya mtoto moja na ikuwe successful. Utapata pesa ngapi? Napatanga 2M. 2 million? Kwani kidini itauzwa aje? Ni expensive. It's a lot of money. 2 million?
Mimi napata 2 million. Mm-hmm. Tunakuanga tumegawana na huyo daktari. Okay. Mm. Ya mzee wako umeuza? Bado. Bado sijauza. Bado ni baba ya mtoto wangu. So, yake si sitauza. Chatu wakae hivyo. Soga kidogo. Najua na nataka kujua kidogo. Yeah. Wewe. So, Mr. So, okay, then sasa after hii kidini kama yao na nini nilipata hujalipwa. Mm. Uliipeleka lini? Like 2 weeks ago. 2 weeks ago. Nilipeleka 2 weeks ago. Sasa ndo naongojea ipate market, ndo nipate hiyo pesa. Okay. Mm. We. Na za sister zako umeuza? Hapana. Unauzanga tu za? Unauzanga za watu wa nje. So, kama ya Suzi sasa ilikuja, sasa ukamwekea hiyo dawa, kaumo na tubo? Kampeleka hiyo hospitali? Ndiyo, nikampeleka hiyo husi. Kulikuwa tuna complication ya tumbo pia. Alafu, sasa hiyo dawa, ilikuwa na effect, sadi alikuwa amemea kakitu kwa tumbo. Sasa, vile nimpeleka huko sasa, kaambiwa lazima afanyiwe operation. Ndo atibiwe. Na ikakuja ikatolewa hivyo? Na ikatolewa hivyo. Muna bakishaga moja? Tunatanga moja, tunabakisha mtu moja. So kama ya Suzi sahi haijauzwa? Bado haijauzwa, inatafutiwa soko. Okay, anyway, ni sawa. Director niletee Suzi kwanza. Umelipa Suzi? Acha kuja niambia kama umemlipa. Sini sawa? Kani Suzi yako huko? Yeah, niko naye hapa. Because alisema hujamlipa na nataka umpe haki yake. Ndio at least maisha yake ikuwe sawa. Si wewe maisha yako iko sawa? Sini sawa? Acha kuja umpatie haki yake. Acha kuja. Wewe umelipa house maid wako? Umelipa house help? Naona mlipa ya. Suzi kuja. Suzi, bosi yako wako hapa. Mwambia kulipe pesa zako. Bosi, nilipe pesa zangu za kidney. Mpe pesa. Mwitize kwaza za mshahara. Usitige kisi pesa ya kidney sari. Nipe pesa ya mshahara. Kidney yako inabisho pahali mtore. Kwanza. Nita kulipa Suzi. Utanilipa lina. Nita kulipa. Nita kulipa. Pesa hii. Pesa hii. Suzi, nita kulipa. Nafuu nipatie pesa sari ndio. Nijue kama nitaenda kwetu nyumbani. Juu sina pesa yoyote. Tulia tu nitakulipa. Mpaka lini? Nitakulipa, usijali. Nitakulipa. Kila siku unasema utanilipa, hadi siku gani utanilipa pesa? Nitakulipa Suzi. Unajua tu kitambo nilikuwa nakulipa. Nitakulipa. Usiponilipa. Usijali, nitakulipa Suzi. I promise. Ulipe pesa sahi. Nitamlipa. Madamu utakulipa pesa sahi. Si uko na simu? Simu, umemuitisa simu yake? Mjanipea simu yangu. Tumia pesa zake sahi, simu yake kwa. Sika simu yako, tumia pesa. Haki yake lazima upatie, before uende jail. Mtamlipa. Suzi nimekutumia, nimekulipa pesa yako. Suzi confirm kwa simu yako. Confirm everything. Confirm. Naleta mpe simu yake, hata ya confirm. Kusema kama zimekuja. Rudi pale. Mister. Yes. Unakaanga hivyo? Pesa bado haijakuja. Inakuja. Tutume sahihi, siko na simu hapo, tuma pesa. Madamu tusubuane, tafadhali. Namtumia. Imekuja? Bado. Ni how much? Acha tuma bado, tuma. Nimeshafika. Book confirm. Natuma 2000.
unampeanga ngapi? 3. Mpatie pesa zake zote aende shughuli zake. Ingine nitamtuma, nitamtumia. Madam, usijali. Kristi umepata 2000. Wacha waende polisi, kesi ichukuliwe na ofisa. Hapana. Na ndio uweze kupata hiyo. Naweza kupea kitu, unataka ngapi? Usipeleke polisi kesi, please. Usipeleke. Bora nauza ukiwa hapa. Sasa unataka ni unataka kunirepo? Lakini inaweza. Wasichana mimi naogopa sana. Buni ondoke hapa. Niko na bibi. Usipeleke kesi polisi. Naweza unataka ngapi? Yaani bro nauza ukiwa hapa na ni bibi yako. Wenyewe umekuwa zogi. Halafu unacheka. My guys, huku ni kubaya. Huku hii follow-up, sijaiyo na follow-up kama hii. Sipeleke hiyo kesi polisi. Sipeleke hiyo kesi polisi. Naweza kupea kitu kidogo. Taka ngapi? Sipeleke. Sipeleke polisi. Acha kuniguza, sawa? Kidini ya wenyewe lazima mrudishe kwenye mlipeleka. I'm not joking. Tunaweza ongea. Twende. Tunaweza ongea. Twende. Tunaongea nini? Buta ukato. We. Tunaweza. Kama iki yangu. Tunaweza. Tunaongea nini? Unataka tuongee nini? Hebu twende. Muka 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 muka. Leta simu. Bro, hebu twende police station. Tunaweza ongea. Tunaongea nini? Kuna kitu nawasikiza. Director kuja unisaidie kwanza hata kati hiyo kitu. Twende. Bro. Twende. Direct, chambe, chukua watu waende kwa gari.